Nyenyekevu sana. Sipasi kuomba hili ombi, lakini nitaomba. Mimi sijapiga maandamano, lakini ningeomba sana. Kwa sababu sasa upande wa serikali umeongea, upande wa huu mwingine umeongea, sasa ni wakati wa kanisa kuokoa hawa wananchi. Ni vizuri na viongozi wetu wasikize, na wasikize kanisa inasema nini. I read somewhere in Kings, kiongozi yeyote wa Israeli enzi zile ambaye hakusikiza watume wa Mungu, huyo alikuwa anaenda vitani, alafu aidha anashindwa ama anauliwa kule, story yake inaisha. Na ndio maana Waisraeli wako kila mahali duniani, kwa sababu ya wakati mwingine viongozi wao kuwaazi Mungu. Na tumeona wengine wameingilia, kuna dalili za watu kuzungumza. Ni vizuri watu wazungumze, ndio appealing to the neighboring country. Watoto wetu wanakosa ajira, wanakosa kazi ya kufanya, kwa sababu hiyo inapelekwa mataifa jirani. Kenya kwa long time tumejulikana kama watu wa amani, lakini saa hii yale mambo yanaendelea si sawa sawa. Tutaki watu wajigonge vifua ya kwamba tuko na hii na ile. Hapana, tunyenyekee, turudi kanisani, tupige magoti, ndio tuongoze watu wa Mungu. Kale ambayo nyinyi mmechagua ya kaunti ya Machakos, tutaenda kufanya kazi na kanisa. Kwa sababu gani? Kanisa wakati wamejenga hospitali, hiyo hospitali inagharimu, inahudumia wale watu ambao sisi tunahudumia. Kwa hivyo tutafanya kazi kwa karibu sana kuona ya kwamba watu wetu wamefikiwa na maendeleo. So haikuwa siku yangu ya kuongea. Nimeona watoto hapa, hawa wanarika. Hii nazungumzia kanisa na wazazi wenzangu. Please, ikiwa mtoto yako hayuko shuleni, hayuko nyumbani, hayuko kanisani, you have everything to worry. Lazima hao watoto tuwachunge, ndio kesho tuweze kupata territorial command. Because tusipochunga, sasa mambo itakuwa mengine, na Mwenyezi Mungu hata atakupatia kiboko kienda huko. So tuchunge hawa watoto sana. Ni kushangaa sana katika eneo letu la Ukambani, watu wamekuwa, unasikia huyo amejinyonga, huyo amefanya hivi, huyo ameua huyu, huyo ameuliwa na yule. It's because asiye mbedugezi, it's because tasiye ita ekani yero ya usisi ya siyana situ ideta apika na mwa mandambeza natuwa ya kiasiana alimu, natuwa ya kiasiana kanisa, na hidiwe hizi yao ya kitu neko mandali una kuwangua aje, mwana ni waku imbwa wina ake hapa kwa hapa imbwa tu mwa ni mwondume, ni mwondume kana ni mwondume kwa kamotaki hondu kwe kalawa ona adi sande luka umyero ya kutamusie ya kuungai na kukanzo mwana waku. Sawa sawa. Ni ngodi. Mwewe. Na ni mwombete kini ya territorial command. Thank you.
We don't get into politics. We don't get. Oh, it's a good thing, and it's a good thing.